Hello, baby. 아, 다시 시작해 줄게. 애니메이터 그냥 열어라 님 반은 코 앞에 면서 대대서 그런 알란지 아니요 뭐? 아, 쇼 이번 게 왕국. 민 반은 이바다 다루라 님 그거나. 우리 반은 다루라 코 앞에. 누구 거 같아? 한국 KP 님 매우 많아 님 같아. 누구 거 같아? 한국 KP. 뭐야 님 비기에 내가 말 그거 그거 코 앞에. 진짜 고단가냐? 우리 코 너무 머리 위에 잠깐 됐고 이제. 나 근데 알로 KP. 야 로심. KP 나 반은 배우 코엘. 뭔가 뭔가 열릴 장 구지 않아 난 배야 나 우무. 애지 니 코엘. 그네메 건배 코 앞에. 코아코. Ni kweli shem, jamaa yupo kwangu na kama alivyokuambia yani, anaumwa sana. Hapa yenyewe mchana alizidiwa, nimetoka kumchukulia dawa, nimempa sasa hivi amelala. Yaani nakuhakikishia kabisa yupo kwangu na anaumwa. Na mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri tu muda muda ufike nikupigie simu nikujulishe kwamba kweli anaumwa. Lakini kama alivyokuambia anaumwa na anachemka, hey, yani anachemka shem, yani hata kiasi kwamba ukiweka sufuria ya maji ya moto inachemka kabisa unapikia hata uji. Sasa wewe cha kufanya shem wangu sasa hivi, wewe muandalie uji, muandalie maji ya kuoga, akirudi unampa uji na mimi dawa nishampa. Nafikiri akirudi atakuwa anaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo muandalie uji, alafu kuwa na amani kabisa kabisa kabisa. Yuko mahali salama, hana tatizo lolote. Na ningempa sasa hivi akusalimie lakini kalala shem wangu. Kwa hiyo kuwa na amani. Sawa shem, Anasemaje?